te polythene liner densitake kubwa. Kwa hiyo baada ya tukalaza hii hapa kwa ukote imeanzia huku juu imepita kwenye ben, kwenye hii band imenyoka ambapo pale chini ikaenda kule. Kwa hiyo baada ya pale nikaweka udongo wa mfinyanzi. Sawa? Kwa umeshaona. Tuna layer ya kwanza ya earth yenyewe, ardhi iko earth. Tukaweka liner hii hapa kote, nikasambaa. Hata tukaweka udongo wa mfinyanzi. Baada ya pale nikaweka liner tena hivi ya pili juu. Umeshaelewa? Kwa hiyo na liner tatu ya chini, ya katikati ya udongo wa mfinyanzi na ya juu ya hivi. Kabla sababu sijaweka hiyo. Hiyo yenyewe haikufika kule.